vipi mtazamaji wa Mbwaduke Stats? Karibu tuzungumze ya kimichezo. Sisi ni Sports Next Level. Tuko hapa kukujuza taarifa mbalimbali za kimichezo na mimi Binti Po, na kuhakikisha kabisa utakuwa unapata taarifa kemkem kuhusiana na mpira wa miguu. Hata michezo mingine tutakuwa tunakuletea ndani ya channel yetu. Kikubwa leo hii nipo na Ramadhani Mbwaduke. Tutaenda kugusia rekodi mbalimbali za wananchi ambazo wameziweka msimu huu. Tunafahamu ndio mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara, lakini waliwapa watu 5-5 msimu. Je, zile 5-5 zimeenda kuathiri vipi msimamo wa magoli mengi kwa ligi kuu Tanzania bara? Tutagusia wale watano bora ambao walikuwa wanawahi kufunga magoli. Yote hayo tunayo ndani ya Mbwaduke Stats, na Ramadhani Mbwaduke hanayo. Fuatana nasi, ungana nami Imelda Po, niko na Ramadhani Mbwaduke. Uko vizuri? Mimi niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mambo yanaenda? Yanaenda heri, tusijui wewe. Yeah. Mambo ni mengi, na mambo ambayo sasa hivi yanazungumzwa ni kuhusiana na ligi kuu Tanzania bara. Yeah. Wananchi Yanga wamekuwa mabingwa, ndio tunafahamu. Yeah. Lakini mambo mengine yanayoendelea ni kuhusiana na yale magoli 5-5 ambayo amewapa. Tunafahamu amewapa watu, wamekula 5-5 sana nyingi msimu huu. Yeah. Tunafahamu kwenye msimamo wa magoli ikoje kwa upande wa wananchi Yanga na ligi kwa ujumla. Ah, wewe mkorofi unakumbushia 5-5. Of course mimi nakumbuka Yanga ameshinda 5, amewafunga KMC 5, amewafunga JKT 5, amefunga IF 5, Simba 5. Idadi hii imeifanya Yanga ifunge mabao 71 msimu huu. Sasa imeifanya ndio timu iliyofunga mabao mengi zaidi, lakini pia imeruhusu mabao machache zaidi. Kwa hiyo ilikuwa Yanga ni msimu wake bora zaidi, ikiwa na pointi nyingi zaidi. Pointi 80 hazijawahi kufikiwa na timu yoyote katika ligi kuu Tanzania bara kwa mfumo wa timu 16, kwa maana mechi 30, lakini pia ukiweka katika asilimia ni kiwango cha juu zaidi, kwa sababu pointi 80 kati ya 90 ni asilimia 88.89, ni rekodi katika ligi kuu tangu ianzishwe kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza. Mabao 71 kwa Yanga. Kumbukumbu zangu zinaonyesha Yanga haijawahi kufunga mabao 71 katika ligi kuu Tanzania bara toka kuitwa ligi daraja la kwanza. Hakuna msimu Yanga imefikisha mabao 71, iwe zimechezwa mechi 30 kama sasa, kwa maana kuna timu 16, iwe zimechezwa mechi 26 wakati ligi ikiwa na timu 14, iwe zimechezwa mechi 34 ligi ikiwa na mechi 18 kama 2021, iwe zimechezwa mechi 38 ligi ikiwa na timu 20 kama msimu 2018, 19 na 19 20, sikumbuki Yanga kufunga mabao 71. Kwa hiyo kwa Yanga wenyewe, hapa msisitizo kwa Yanga, kwa sababu kwa timu nyingine, Simba msimu uliopita amefunga goli 75. Simba msimu 2019-20 amefunga goli 78, 2020-21 amefunga goli 78. Ila Yanga kufunga mabao 71 ni rekodi kwao yenyewe katika ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu Yanga ilikuwa inaongoza kwa mabao mengi na 2015-16 ilimaliza na mabao 70. Hii na mabao 71. Kwa hiyo ni rekodi ndani ya Yanga hii ya kocha Miguel Gamondi, akibiti rekodi za Nasreddine Nabi katika kufunga na rekodi za makocha wengine katika kufunga. Lakini kubwa zaidi kuhusiana na mabao ya 5-5, ameifanyaje Yanga? Ameifanya iwe na rekodi nyingine. Hii sasa nazungumzia timu zilizotoa ubingwa kuanzia 2010. Tangu 2010, 2011 msimu ule mpaka msimu uliomalizika wa 2023-24, hakuna timu iliyotoa ubingwa ambayo imekuwa na wastani mzuri wa kupachika mabao kwa kuzingatia dakika kama Yanga hii. Hapa patahitaji ufafanuzi kidogo, Imelda, madam na watazamaji wako wa Mbwaduke Stats Sport Next Level. Katika kufunga mabao kuna kipimo kinaitwa MPG. MPG ni minutes per goals. Dakika zinatumika ngapi kwa wastani kufunga bao moja? Ndio MPG. Wastani kipimo hiki kikiwa na tarakimu za chini, maana yake hiyo timu inafunga mabao kwa haraka zaidi, kwa sababu zinatumia dakika chache kupachika mabao. Sasa kuanzia 2010 mpaka msimu wa 2023-24, timu ambayo kwa wastani imemaliza msimu ikiwa bingwa, nazungumzia mabingwa, sio timu ya pili wala ya tatu wala ya nne, bingwa, halafu mabao inayofunga kwa wastani wa dakika inazotumia inatumia dakika chache kufunga bao moja, Yanga hii ndio bora zaidi. Maelezo yangu nadhani yameeleweka. Maelezo yako yameeleweka kulingana na unasema ni timu bingwa, kwa sababu tukirejea nyuma, yeah, Simba walifunga magoli 75 msimu uliopita. Yes. Lakini sio mabingwa hapa, tunazungumzia timu bingwa. Ndio. Na timu nyingine bingwa ni Simba yenyewe msimu wa 2019-20 ifunga goli 78, 2020-21 imefunga goli 78, wala sio problem. Goli sio 70 na goli kwa dakika, kwa sababu Simba hiyo kwa mfano imefunga goli 78 2019, 2020, 2021 ni kwamba mechi
ili kupata idadi ya dakika max unaangalia idadi ya mechi. Sasa unachopima ni MPG, maana yake ni dakika zilizotumika kufunga bao. Msimu huu mechi ziko 30 kama msimu uliopita na msimu nyuma yake. Kwa hiyo dakika zake timu kucheza ligi nzima sio sawa na msimu ambao mechi zilikuwa 38, mechi zilikuwa 34. Ili upate wastani ndio tunachukua idadi ya mabao tunaweka chini. Amini idadi ya dakika, maana tunasema minutes per goal. Dakika tunaziweka juu, tunagawanya kwa mabao. Utakachokipata ndio tunaita MPG, ndio tunachopima. Sasa kwa mtiririko huo, ninaposema Yanga ni nambari moja, Yanga ya msimu huu, sio Yanga nyingine, ni kwamba msimu huu nimetoka kueleza mechi ngapi? 30. Mechi 30 ni dakika ngapi Melda na watazamaji wako? Ni simple arithmetic. Ni dakika 90 ni mechi moja. Mechi 30 unachukua 90 mara 30 ni dakika 2700. Sasa katika dakika 2700 Yanga imefunga bao 71. Wastani ukoje? Tutachukua 2700 gawanya kwa 71. Ndio tutapata dakika ngapi zimetumika kufunga bao moja kwa wastani. Ukigawanya vizuri utapata dakika 38 na sekunde 16. Ndio Yanga hii ya msimu huu. Kwa hesabu hizo 2700 gawanya kwa 71. Hii ndio namba moja. Namba mbili. Namba mbili ni Yanga tena. Lakini Yanga hii ni ya mwaka 2015 2016. Tunarudi nyuma mpaka kwenye Yanga kila msimu. Yes, kwa sababu hamna Yanga nyingine, hamna timu nyingine, sio tu Yanga, hamna timu nyingine iliyotoa ubingwa. Hapa nazingatia mabao yaliyofungwa na timu bingwa zilizotoa ubingwa. Ni Yanga 2015-16 ilitoa ubingwa. Ilimaliza ligi ikiwa na mabao 70 wakati kitoa ubingwa msimu 2015-16. Lakini mechi za msimu huu zilikuwa kama msimu mechi 30 kwa sababu kulikuwa na timu 16. Kwa hiyo unachukua dakika 2700 gawanya kwa 70. Ukigawanya vizuri utapata dakika 38 na sekunde 34. Ndio maana ni ya pili. Waijua timu ya tatu? Ya tatu ni Simba. Simba ya 2020-21. Simba 2020-21 tunazungumzia Simba kwenye striking force yao. Kuna Chris Kope Mushimba Mugalu, kuna Medi Kagere, kuna John Boko aliyekuwa mfungaji bora mabao 16, wa pili akiwa Chris Kope Mushimba Mugalu mabao 15, wa tatu alikuwa Prince Dube mabao 14, wa nne alikuwa Medi Kagere mabao 13. I do remember those days. Sawa eh? Sasa msimu ule 2020-21 mechi Madam Imelda zilikuwa 34 kwa sababu ligi ilikuwa na timu 18. Sasa 34 tunatafuta MPG, lazima tubadilishe mechi kuwa dakika. Mechi moja dakika 90. 34 tutazidisha 34 mara 90. Tutapata dakika 3060. Sasa 3060 tunaanza kujiuliza, Simba msimu walimaliza bingwa. Walifunga mabao mangapi? Nakumbuka alimaliza mabingwa na pointi 83. Mabao walifunga 78. Kwa hiyo unachukua 3060 gawanya kwa 78. Utapata dakika 39 na sekunde 14. Ndio Simba inashika nafasi ya tatu. Simba 2020-21. Ya nne wajua ni nani? Simba tena. Lakini Simba hii ni 2019-2020. Simba ile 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 ya kina Jose Luis. Hii 2020 kuna Mixon, kuna Mushimba Mugalu, kuna Chama, kuna Kapombe. Sasa Simba 2019-2020 ni kwamba ilimaliza msimu ikiwa na pointi 78. Lakini msimu ule kulikuwa na timu 20, mechi 38. Mechi 38 dakika ni 3420. Sasa 3420 na wao walifunga mabao 78 2019-2020. Ukigawanya sasa 3420 gawanya kwa mabao 78 utapata dakika 43 na sekunde 51. Hii ni timu ya 4 sasa katika MPG. Ya tano na ya mwisho, maana sikutaji zote, tunaokoa muda vile vile, ni Yanga. Yanga ipi? Yanga ya Nasreddine Nabi msimu uliopita. Ilimaliza ligi ina mabao 61. Kumbuka bingwa, mabao mengi alifungwa na Simba 75. Lakini mabao ya bingwa ilikuwa ni Yanga ya Nabi msimu uliopita 2022-23, ilifunga mabao 61. Mechi 30, maana yake ni dakika 2700. 2700 gawanya kwa 61 utajikuta unapata dakika 44 na sekunde 15. Kwa hiyo MPG Yanga hii ndio bora, kwa maana MPG za mabingwa katika ligi kuu Tanzania bara kuanzia 2010, 2011 mpaka msimu 2023-24, Yanga hii ya mwalimu Miguel Gamondi
kwa mabingwa kwenye MPG ndo the best of the best, kwa sababu mabao 71 yamewafanya wafunge bao moja kila baada ya dakika 38 na sekunde 16. Nadhani nimeeleweka. Umeeleweka na uzuri zile tano tano zimeongezeka. Oh, wewe umeng'ang'ania tano. Nimeng'ang'ania na. Waga bwana. Kwa heri, haya poa. Ni rekodi ambazo zinazidi kuwekwa ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Amegusia nyota tano, mabingwa matano na namna ambavyo wameweza kufunga magoli na dakika ambazo wamezitumia. Ni mzee wa data, data kamili anazo yeye. Mimi binti po siwezi kupingana naye, maana ametumia mpaka hesabu. Kama wewe na wewe unaweza, nenda kagawanye na utapata kile ambacho amekizungumza. Tulikuwa ndani ya Mboduke Stats, mimi ni binti po Imelda po. Shukrani sana, endelea kusalia nasi. Kwa wale wanaosema Temeke hakuna sehemu nzuri ya misosi na mtoko, kuna kitu hawakijui, lakini muda ndio huu. Karibu Mwembe Yanga Food Center, tunakuletea ladha ya nyumbani. Kuanzia kifungua kinywa, iwe ni chai, supu au vitafunwa mbali mbali, ubora umezingatiwa. Na mchana jisogeze mapema, kwani bonge la menu linakusubiri. Unataka wali, pilau, ugali, ndizi, nyama choma, kuku au samaki, mpishi kajipanga, yani wewe tu. Na jioni sasa furaha yako ni yetu. Kuanzia ice cream, pizza, baga, chips na MFC kuku snacks, vyote vipo. Na usisahau, Ijumaa ni siku maalumu ya biriani. Tupigie simu kwa namba 0762444222 au tufuate kwenye mitandao ya kijamii Mwembe Yanga Food Center ili kujionea yanayoendelea. Mwembe Yanga Food Center, a new craft of taste.